shocking information about this sub-county, Yakutudu Jaje South. Asa mangana HIV AIDS, new infections. Badako nyoro urebo HIV AIDS honi iga. Imeye county ya Kisii, Kitutu Jaje South ni numere number one. Those are the statistics, and the statistics don't lie. And why don't go wasaba? Kamura anche. Onye to kunya anakova faithful as a partner yao. Tumia kerekege. Tumia umupira. Department ya ne health. Ukwa na drama na our partners. Watoka na wega asie se county ya Kisii. Turanga liyo mkutano. Tutatoko kuwane la abana waliwa itaba kama nyaruka. Na wasae, ni manye teke ndeke kuma ila gari tau ni street botuko. Ase nge ncho botaka. Kadibo hiko? Torigie nchera, tukuwa nerane, torigie wa fadiri ya waaya, ose manye roduke ndi wa okora, waruwe street. Kadibo hiko haki? Teko mabuya? Hiko, mkupanga tuwa mangana yese department, na ando musiko itomo gama na polo simbarati, na nje tesana na kuwate kanitisane department ya health kwetu nya kunyara kukwane na vana kuo tole kusembole street na wababa ntumambiende HIV AIDS ase account yetu ya Kisii honi inge tole 4.4% asa mangana HIV AIDS ase account ya Kisii nikupato tole igoro haba antabange sana mamejetamu na HIV AIDS. Siku hizi HIV AIDS zengo na liya nenge kare. Lealo stigma teyo, pimwe. Na upatikano kuna uo gonjwa. Iyo siyo death sentence. Siku hizi kuna mbinu mingi, unachikinga nayo, kuna madawa ya mekuja. Ukipatikana nayo, utakunywa madawa na utaonekana kama. Kuna watu wamesaliwa na uo gonjwa na sahi wameishi miaka mingi. Na uo sijua kama wakona uo gonjwa. Siku hizi management of HIV AIDS cases. Iko sawa ya Kisii, tuko na mahospitali mingi. Tuko na 161 facilities spread across the county. Recently, governor ali launch madawa. Madawa ya saidi ya 50 million. Tulilaunch pale KTRH. Yakasambazwa kwa hospitali zetu zote. Kwa hivyo, nataka kuhakikisha kwamba katika hospitali yetu tuko 80% stocked in terms of medical medicine. Kwa hivyo muende huku, mutatibiwa na madaktari wetu wako professionally trained to handle any cases of ugonjwa wote tu ambao uko nayo watawashughulikia pale. Hospitali zetu za level 1 up to level 3, ulipi pesa yoyote kutibiwa. Ni free of charge, ile pesa peke yako utalipa ni ya card. About 50 shillings. Kwa hivyo, usilipe pesa yote ukienda level 1 to level 3 kutibiwa. Ile pesa peke yako utalipa kama una NHIF ni ya level 4 hospitals. Ambazo, kwa county yetu tuko na 20 facilities, ukiongeza KTRH, zinafika 21. Dawa ya kutosha, na hata saa hii vile naongea na nyinyi, tunaendelea kufanya mambo ya procurement ya madawa, ambazo utume kwa hospitali zetu, ndio wananchi wa Kisii County, waweze kunufaika. Na hiyo mipango yote ambayo inafanywa, inafanywa kwa sababu ya mapenzi ya gavana wetu Paul Simbarati. Yeye ameamua kwamba ajenge Kisii. Wale ambao wanapiga kelele watapiga kelele. Serikali ya Paul na mheshimiwa Kibagani yako hapo ni rafiki yake sana, serikali iko imara. Mwaweza kwa wanuvuome, serikali iko imara na tunaendelea kuchapa kazi. Sisi tunasema hapa Kisii mambo ni mawili. Sio matatu, ni mawili, mawili. Jambo la kwanza kufanya kazi kwa wananchi wa Kisii County. Jambo la pili ni kupigana na ufisadi. Mambo mawili, tukolega asi na tupigana na nini? Ufisadi. Na hiyo ndio mambo mawili ambayo Paul Simbarati ameamua. Na hiyo ndio promise alitoa wakati mlimjua kama wabane wenu. Igabu hata mipange mia ne basenge tokora gender based violence. Abantu baitoka kusii. The cases ya gender based violence they are on increase. Machifu wako hapa na wasii mkuwe na mabarasa, muongee na watu wetu wapunguze mambo ya vita kwa manyumbani, kwa sababu hizo kesi zimekuwa mingi, zinaharibu familia, zinaharibu jamii. Pregnancy,
mama ya teenage pregnancy it goes on the increase abana bake bagwate miaka 12 18 bagwata abana abande bagwata abana bakabane those cases are on the rise kamora nche tukwana abana baita bamuna naba nyaruka baga yende chisukuru kuna kaza mapema itaweza kuwa controlled itaweza tibiwa bagaka na inwe prostate cancer na nero ro na ikwanga na mapema ya kitari kwapimwa okay no pimwe na ndo tanyara kwa kile kile onyako kwa ndo bwe ndo bwa na bobo kwa kweni wake kwa manyaka ni mapema.